guys, welcome to my channel. Anyway, wengi wenyu ambao wananichua, wanachua file napenda kuku. Yani napenda kuku, yani ile my love for chicken, hata sichui niseme nini. Mara mingi ile wakati nakulanga mkuu ya kuku, na nikiongelea mkuu ya kuku naongelelea hii mkuu ya kukanyaka hii. Unaona? Wengi wananiambianga, iyo, unakula mpaka makucha. Iyo, unakula kichwa ya kuku. Iyo ni wifu. Mimi nakwambia kitu inakuanga very delish. Yani ni delicacy, ni tamu. So leo nataka kuonyesha process ya kuitengeza ndo mchue enyewe. Hii kuku siikulangi na kucha. Kuna file inatengezwa. So it's very simple. Hapa niko na mikusa kuku na hapa niko na chichwa ya kuku. Msinikumbushe hapo kwa comments. Hata mimi ninaona mainsi sikisunguka hapa. Inzi zinasunguka hapa kwa sababu hii chakula ni fresh. Ile chakula isungukangu ina inzi ni ya jaina, sio fresh, ni plastic, ni blanyo. Niliko na ndoo yangu na sababu yangu ya kutumia ndoo ni kwa sababu sitaki machi yangu ipowe. So hii mikuu ya kuku nitamwaga kwa ndoo. Alafu niwekelee juu machi yangu moto. Itasoak hapo for 5 minutes ama more kulingana na ile muda uko nayo ama kulingana na file kucha itatoka. Sababu yangu ya kutumia machi moto ndio kucha ya kuku iweze kutoka kwa urahisi. Kucha na seken ama ukipenda ngosi ama kwa rusungu layer. Nataka kusifunika hapo ndio hizi dimi zitoke imeendee na hapa ndani. Nataka kusifunika ndio ikue nini ikue rahisi kutoa. Haya, kuchani niwaelesea hapa. Sasa, najua minashindo, mbona kichwa ametoa. Nilisema tu ikuchi ikiwa tayari. Kwa sata wise ningeanza kutoa manyoya, nini. Pia hii inatokanga, hii pick. Pia inatokanga. Kwa sababu minakulanga mpaka ulimi. Hebu wacha nione kama, iko na ulimi. Iko na ulimi pato. Na iko na nutrients. Enda ukukul. Mesikia wanaume. Hii ulimi ya kuku inakuanga na nutrients. Kwa hivyo kuleni. Hii ni yenyu. Anyway. So, mara mingi, kama sijachichinjia kuku, kama nataka ikuche ikiwa ready, nitaletewa ikiwa ready. But kama unataka ikuche kama imetolewa manyoya, inaweza kukucha kama imetolewa manyoya. Inalingana na ni kuku kani unataka. Especially kama unanunua mingi kama isi, unaweza kununua hata city market. Kwa kichana anaitwa Kelly, anakuanga stall number 43. Saa zingine nanunuanga huko kwa soko Kiambu, kwa kichana anaitwa Waitaka. So inalingana tu na file unataka. So na kuku kama hii file nimewaeleza hapo awali, hii shingo unaweza kuweka waru hapo ndani alafu deep fry inakuanga maridadi. Ni chakula ya ngofa pia. As, wacha tuone kama nini zetu zimetoka. Ah, nice. Ona. Ndio hiyo, unaona? Inatoka kucha na ngosi. Ona file inatoka vizuri. Ona maneno. Wow. Naona file ni kasafi. Naona, very clean, very clean. Hii tu ni machi tulieka hapa ya kusok ikue moto. Alafu ndio, unaona, uweze kutoa kucha yako, unaona, na urahisi. Utoe kucha yako, na urahisi. Unaona file iko safi. Sasa nataka kukuonyesha for example. Unashindwa singine ndogo, singine kupwa. Hii ni broiler. Hizi ni kienyeji. Lakini utu unatuona tumekauka kama mimi. Utu ndo tunakuanga tutamu. Broila si ati ni mbaya lakini lata yake you cannot compare. Ukisha toa sasa kwa ile machi yako moto. Zimesok matakataka ndo hizi nimetoa. Sasa hii ndio final product. Nimesha kamua. Sasa kitu imepakia tu ni kufanya nini? Kuingiza wapi kwa mafuta yangu na chakula itakuwa tayari. Kwa wale wa kuchemsha, hivi ndio inakaa. Unaona? Unaweza kuchemsha before, alafu sasa ndio unaweka inafanya nini? Ina deep fry kama unataka kasi yako ikuwe rahisi. Sio lazima ukitaka unaweza ku deep fry hivyo hivyo ukitaka unaweza kuchemsha kwanza. Very simple. So leo mimi nita deep fry kwa mafuta, alafu hiyo nyingine nitafanya nini? Nitatengeza kanini? Ka naona nitengeze ka wet fry hivi. Has. Nikitengeza hii wet fry yangu, nimetumia tu kitunguu, nyanya na dania. Na ukitaka unaweza kuweka a spice of your choice. Mimi nimechagua Royco. Has. Hii kitu ni rembo hata kushinda ex girlfriend wako. Kitu rembo kushinda ex boyfriend wako. Unasema eyo, kitu gani hiyo hapa? Look at this beauty. Mnarinka na huko China hii mkumpili ya kuku na spaghetti. Ni 10,000.
10,000. Nasema nini? Has. Sasa tutaingia kwa deep frying. Na nitaanza na kichwa, sidrock shingo. Unajua kichwa inakujanga na shingo. If you know, you know. Unaona hii file imefura. Mpaka Adams hapo imetoka. Huyu ni mtu alikuwa na dhambi sana. Huyu alikuwa na wanawake wengi sana. Unaweza kupata huyu alala nao wote. Ndio hii Adams hapo yake inafura. Na ukae rata kwa sababu unaona hii ni mafuta. Mm? Ukae rata sana. Hata wewe unaona file inakaa vizuri imekuwa brown ready to eat. Eh? Maridadi. Natamani tu kuionja acha Mungu. Na nimeweka tu chumvi. Hii ni chumvi tu, haitaki maneno mengi. Unaweza kuweka chumvi sasa ile una deep fry ama ukitaka unaweza kuweka chumvi sasa ile unakula. Depending inalingana ni unataka. Sasa mimi file napenda kuku zangu ikue golden brown. Msichali nimewekelea pox hapa ifunikie moto yangu kwa sababu ya upepo. Isiende nini mingi, kuni mingi. As. Naona file kichwa yangu inakaa smart. Ona tu. Sasa mimi napenda yangu yani ikue ikauke mpaka ukikula tu inasikia kra kra yani inakuwa crunchy. As. Sasa tuingie kwa miguu ama ukipenda makanyakio. Unasikia hata file inalia. So sasa ile unatengeza hivi ni kulingana na file wewe utataka. Mimi napenda sangu sikiwa crunchy yani ukiuma unasikia kr ama ina ratre. Sijui kama ni kuratre ama kinaandiwa nasema anga acha. Aya, pia miguu zangu ndio hizi siko tayari. Miguu zangu siko tayari. Sasa unaona file mkuu yangu iko very crunchy. Mm. Very nice. As, na niko tayari. Wacha nikoongane na hii snack. Nikingojeanga chakula. Acha tusikie. Hiyo ndio nilikuwa naambia. Acha vile inalia. Yenu nisikie ni kama unakula grapes. Mm? Tamu matatu sana. Msichali na joni mepika kwa ukali kama mtoto, lakini nilikuwa nataka kupakisha nafasi ya main dish. Ako ka wet fry kameweza. Kame nyalo. Na ni soft, unatafuna hiyo mfupa na unameza. Unasikia file ni crunchy. Sijui kama unaweza sikia. Sikia tu. Maridadi. Mnanitamani. Najua mnanitamani. Hata mimi ningekuwa nyinyi ningewatamani. Ni file ni tamu. Ni kitu ni tamu nani. Ni kitu ni tamu. Ay, wewe wacha. Wewe wacha pwana, ni kitu ni tamu. Nasema nini. Wezi kuniambia kitu. Hata uniambia nini, hii kitu sitawacha, hii kitu ni tamu. Ni tamu sana. Thank you very much for watching. Hakikisha umesubscribe na umeweka notification bell yako on. See ya. Don't wanna be ya. Horora nenya sae na ya. See ya. See you. Ne.